Hello my people, Mishono mipya vitambaa tunakuja kivingine. Karibu tuangalie mishono ambayo ni mizuri sana na tumeota enjoy mpenzi mtazamaji. Design pendwa kabisa na za kisasa. Karibu tuangalie mishono mizuri kabisa inayobamba kila siku na tumeota enjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tafadhali angalia hadi mwisho ili uweze kujionea style pendwa na za kisasa kabisa. Comment hapo chini kwa maoni au ushauri au kuomba video yoyote, tunasoma comment zote na kuzifanyia kazi. Share na wengine waweze kuona, pia like video hii mpenzi mtazamaji kwa video nyingi zaidi na tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea. Tafadhali like hapo chini, comment kwa maoni au ushauri, share na wengine. Subscribe kama ni mara yako kwanza unakutana na channel yetu hii pendwa ya It is Halo Style. Tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya kila siku na nzuri kabisa za mishono mizuri ya vitambaa, vitenge, design mbalimbali za mishono ya kaftan, bubu, mishono sketi na blouse, magauni ya harusi, send off kitchen party, baby shower, send off na kadhalika. Na tumeota enjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Tafadhali angalia hadi mwisho, share na wengine. Enjoy.